Gideon. Do you know that he a mighty man of valor? Yeah. Na Gideon akarudisha. Whom am I? Sasa mimi ni nani? Akajiangalia. Akasema, whom am I? I am the smallest. I am the weakest. I am the poorest. Ah, hallelujah. The weakest, poorest, the smallest in the tribe of Manasseh. Maraika wa Bwana akamwambia, don't you know that you are the man of valor? Yani haujui ya kwamba, wewe ni shujaa wa vita. Mtu mwenye anaitwa shujaa na Mungu, amejificha. Hataki kuonekana. Hallelujah. May God help us to come out of our hiding in Jesus' name. Kama Mungu anaambia Gideon atoke, mahali ambapo amejificha. Unajua alijificha kwa nini? Alijiona mnyonge. Alijiona mdhaifu. Alijiona masikini. Alijiona hoehahe. Alijiona hobera hobera. Kama hiyo ndio Kiswahili mzuri. Mtu ambaye hakuna, yani uko hivyo. Watu wengi huwa tunajiona hivyo. Unajiona mtu ambaye hakumaliza shule, mimi ni single mother, mimi ni divorcee, I am separated, sijui nini. Mungu hataki ujione hivyo. When the Lord is speaking about the things that the Lord is going to do for us, is going to do for us more than we see. Praise the Lord. Lakini swali jiulize, asubuhi ya leo, wewe unajiona namna gani? Yeah? Unaona mtu ambaye ako na 10,000 tu kwa bank. Where can't you see yourself making millions and millions of money? Where can't you see that greatness? Where can't you see that company? God will never deliver anything in your life until you see it. Kasema amen. Mungu hakuna kitu ataleta kwa maisha yako kabla haujaiona. Nitakuonyesha hapo kwa scripture. The hearts of our father, our good father, is tired if you are seeing nothing. Because how can you attract the grace of God, the blessings of God, and you don't see them? You must see your deliverance. You must see your breakthrough. You must see that open door. And the Bible says, no eye has seen. Chide ya watu wegi na wao, yale mabo wanaona, wanaona vibaya. Ni kweli, kuna watu wegine wanaona, lakini wakiona wanaona vibaya. If you read the book of Numbers chapter 14, maybe nitakusomea hiyo verse. Lakini usitoke kwa hiyo scripture, nye tunasoma. 1 Corinthians, usitoke hapo chapter 2, from verse 9. Hebu tusome Numbers, nikuonyeshe. Unaweza kuwa unaona lakini unaona vibaya. Sisi wewe unaona kama hawa wasee. Kuna wasee wengine hapa waliona vibaya. Bwana asifiwe. Wakati Yesu aliponya mtu, alimuuliza unaona nini? Akasema, ninaona watu wanakaa kama miti. Yesu akamwambia hapana. Watu wakai kama miti. Nataka I just want you to see very well. Wacha kuona watu wanakaa kama mti. Ona vizuri. Akamwekelea mikono tena. Akasema bado ninaona kama wanakaa kama mti. Akawekelea matope tena. Akasema nuni ninaona tu. Ninawaona vizuri. Hata wewe nataka uone vizuri katika jina la Yesu Kristo. Wacha kupapasa papasa mambo. Tusome the book of Numbers. Eh? Ni kuonyesha the power of the sight. Jinsi ambavyo watu huwa wanajizuilia wakati ambapo wanaona vibaya. Nitakuonyesha tu verse 2 hapo. It is here, I think. Chapter 14. Some from let us read from Numbers 13 from verse 26. Mungu aliambia wana wa Israeli, as I promised your forefathers, Abraham, Isaac and Jacob. Hallelujah. I am still faithful because you are the fourth generation. I am going to give you the land. The first thing that he told them, go and spy the land. That is why when you come to a city like this, you do spiritual mapping. Si kuja tu unafugua biashara. Kwanza unaangalia ni biashara gani unaweza fanya. Usiweke tu ya green. Green zimejaa huku. Na Safaricom. Unakuja unafanya spiritual mapping. Sasa hao watu, Mungu aliwatuma wafanye spiritual mapping. And when they arrived there, nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo watu wanajizuilia kwa sababu ya mtazamo wao. Tusome Numbers 13 verse 26. The Bible says verse 26. They came back to Moses and Aaron and the whole Israelite community in Kadesh in the desert of Paran. There they reported to them and to the whole assembly and showed them the fruit of the land. They gave Moses this account. We went into that land.
to which you sent us to see. And it does flow milk and honey. Wariona milk and? They see milk and honey. That's good. Here is a fruit. Walikuja mpaka na matunda. Here is a fruit. But the people, but the people who live there are very powerful. And the cities are fortified. And they are very large. Wamepeana visababu vitatu. The reason. They are mighty men. Fortified cities. Hallelujah. And the cities are very large. They continue to say. We even so descended. The other. Yain and Ayo. They saw the children of Anak. Majitu. The children of Anak there. The Amalekite. Live in the native of Hattite, Jebusite, and the Amorite. They live in the hill country. And the Canaanites live near the sea and along Jordan. Verse 30. Then Caleb and then Caleb silenced the people before Moses and said, we should go up and take possession of the land. For we are certainly well able. But the man would not go up with him. And they said, we can't attack these people. They are too strong than we are. And they spread among the Israelites a bad report about the land that they had explored. They said, the land we explored divorced those people. The land we explored divorced those people living in it. All the people we saw there are great in size. They are all great in size. Hakuna kamutu kadogo. We saw the Nephilim there. The descendant of Anna came from Nephilim. We seemed like grasshoppers in our own eyes. And we looked the same to them. Imagine. God has spoken that I am going to praise the Lord. Kitu cha pili waliona, they saw a fortified city. Waliona mji mkubwa mwenye hawezi kupenetrate, hawezi kuingia kwa huo mji. Jambo la tatu, maandiko inasema watu walikuwa na uoga. Bwana Sara. Jambo lingine waliona, waliona the Jebusite and the Amor, the inhabitant of the land. Unajua walikuwa nafikiria kwa sababu Mungu atawaambia I'm going to give you a land flowing with milk and honey. Unafikiria Mungu alikuwa anawaambia maziwa ya dovu? Yeah, waliabiriwa maziwa ya dovu ama asiba kwa kichaka. Waliabiriwa maziwa ya ngobe. Ngobe ni za nani? Ngobe ni za watu. Sasa Mungu alikuwa anataka waende kwa mji wa Kanani, wapigane na wa Kanani, wawaondoe kwa mji. Wawaondoe kwa hiyo rad. Hallelujah. And they take over from them. Lakini wao walipofika, wakaona the children of Anak. Labda walikuta ndugu ya Goliath. Amesimama kwa mrago hivi. Bwana sana. Maandiko inasema kwamba walipo waangalia wao wenyewe wakasema we were like grasshoppers in their midst. Yeah. Wakajiona wakiwa dwarf. When you see yourself as a dwarf in the realm of the spirit, you are going to manifest as a dwarf in the physical. Ukijiona duni ati unaotaka hivi unaona ukiomba watu chakula hivyo ndivyo utakuwa. You will never rise above your thinking. The power of mindset. Wakati ya baba unajiona mudhaifu. Unajiona duni. Mutu walifungwa. Siku hizi kuna shida ingine imetokea kanisani. Na ni kama religious. Watu wote ni kama tu wanapigana na shetani. Waliacha kutafuta Mungu. Waliacha kusoma neno. Kila siku eda. Baka shetani nauliza, dage vire, teke moji katiria huu. Mimi nisha heda. Wana asizana. But the Bible says in the book of Hosea 4 and verse 6, my people perish because of lack of knowledge. Nikufundisha jana, stay kurudi pare. The more you increase in knowledge, the more you change your mindset. Mutazamo wa mtu, huwa unabadilishwa na jinsi ambavyo unazidi kusikia neno. The more you receive a positive word. Ukiendelea kusikia negative word. The Bible says, faith comes by hearing and hearing the word of God. Also fear comes by hearing and hearing the word of man. Negative words. Wakati last year, wakati wa COVID,
Wale watu walikufa sana, sio watu wa dunia. Wa Kristo ndio walikufa sana. Ulifanya hiyo research? Do you know why? We were superimposed with fear. Tuliwekwa uoga. Ukifungulia TV, watu 1,200 inaaminika wamepatwa na corona. Jamaa mmoja kule Bugoma anaaminika amezikwa usiku baada ya kupatikana na corona. Watu wakubwa wakubwa wakaanza kuaguka. Siradura akaenda. Eh? Watu wakaona haya, hii kitu ni ya ukweli. Watu wanaenda. Watu mpaka wakati kanisa ilifunguliwa, watu walishindwa kurudi kanisani. Hata sasa kuna watu wako nyumbani. What is happening? The fear to die. Watu wanaogopa. Bwana asifiwe. The Bible says the fear. Fear is a snare. Uoga ni mtego wa shetani. There is no way you can operate in faith at the same time you operate in fear. This man, the Lord is speaking to them, I have given you the land. But they gave 7 good reasons why they cannot possess the land. We are small in their eyes. Sisi tulikuwa wadogo miongoni mwao. They were giving reasons. I just want to let you know this wonderful morning. You are not supposed to give a reason why you are not prospering. Why you are not making it in this life. Hallelujah. God knew. When God called you to that position that you are in that career, in your profession, in your business, He knew they are giant in that career. They are giant in the city of Vika. He knew. Oh, hallelujah. Mungu akikuweka mahali ambapo huko, alijua kuna majitu. Kwa hivyo usiende kumwambia Mungu unajua kuna majitu, anajua wako. Lakini hakuna mahali Mungu aliwaambia, endeni muangalie watoto wa Anak, waliambiwa waangalie shaba. Wachana na majitu, angalia shaba. Wachana na majitu ya Vika, angalia biashara. Wewe fanya biashara, wachana na majitu. Na ndio maana kabla hajawaambia waende waangalie shamba, aliwaambia, I want you to increase. Hallelujah. Akawaambia waongezeke, because when you increase, it doesn't matter the opposition. It doesn't matter the limitation. It doesn't matter the barrier. Hallelujah. There is a time that will come in your life. You are going to outgrow your challenges. Wacha nikushangaza nikuambie. Sio umasikini uliisha kwenu. Ni wewe uli outgrow umasikini. Rudi huko kwenye ugeshaji. Uone vile watu wanakuliwa na chawa huko. Na shida. Hallelujah. Bado kuna watu wanakaa kwa nyumba za nyasi. Ni kumaanisha umasikini bado huko. Ni wewe uliondoka kwa umasikini. Wewe ndiye uliongezeka. Hey, ukaondoka kwa huo maskini. Bado watu wanafanya dhambi. Ni wewe uliondoka kwa dhambi. Hey, you outgrow the world. Wewe ndiye ulitoka kwa dunia. Ukaingia kwa Mungu. Lakini bado watu wako huko. Hey, praise be the name of the living God. Ninakuambia asubuhi ya leo. Mtazamo wako, mawazo yako. Yaweze kubadilishwa katika jina Yesu Kristo. Romans chapter 12 maandiko inasema, may you be renewed. May you be transformed by the renewal of your mind. Nothing will change in your life until you change the way you think. Hata kuhama nyumba. Hauwezi hama nyumba kama hapa hujahama. Lazima kwanza uhame kwa kichwa. Ndio maana Mswahili alisema kuku. Inasema gaje? Kuku mgeni hawiki mjini. Alijua. Bwana sasa hii hata nikitokea hapa nje nitakwambia mtu ametoka Gishagi. Nataka kistuka hivi. Eh? Niko kwa hata ya Gishagi inaenda kukua town. Unaona vinyo napiga wasiwasi. Unajua huu mtu eh? Na anaenda kiguzaguza mahali dhao iko, fair iko. Unafikiri sasa hii nikitokea hapa kuna mtu atanipora. Mtu akitoka Gishagi ataporwa. Anajulikana huyu ni wa Gishagi. Anaenda kiguza mfuko mahali pesa iko. Eh? Bila tu uko na wasiwasi mwizi anajua huyu mtu ako na pesa. Na hii ni sukura ya Gishagi. Unafuatwa. Unasikia kwa guy ni maajia. Na unaweza kuna mtu wako na 1,200 kwa ufuko hakuna mtu anampora. Oh, hallelujah. May the Lord change the way we think in Jesus' name. Praise be to the name of the living God. Wacha nikuambie kama kuna kikwazo na kizuizi tumejiwekea sisi wa Kristo ni jinsi ambavyo tunavyofikiria. Unasikia mtu akijiita maskini wa Mungu. Wewe ni maskini wa Mungu. Hiyo kitu kijita masikini ya Mungu inaingiaga kwa kichwa. Nilikuwa nakwambia jana, kuna watu wakati ambapo tulikuwa tunalelewa, ulikuwa unaambiwa na wazazi wako, na ukumbuke wewe ni mtoto wa masikini wewe. Eh?
Usiende kufanya tabia baya kwa shule. Wewe ni mtoto wa masikini. Hiyo kitu ikakuingia hapa hapa. Bwana asizana. Ikikuingia what happen? Huwa inajenga nyumba huko ndani. Inajenga tu nyumba kwa limitation. Hata ukijaribu kufikiria outside the box unakumbuka. Hallelujah. I am a son of a peanut farmer. Baba yangu ni mfanyi biashara mkubwa. Anauzaga njugu karanga mtaani. Hiyo kitu hata ukijaribu kufikiria kuwa bilionea bado imekukamata. Jana tulisema ya kwamba salvation is a divine ability to pull down every stronghold that exists in our mind. Every argument and every pretension that set itself against the knowledge of God. Yani vitu zinakaa kwa mawazo yako, zinakufunga, zinakuonyesha impossibility. Hallelujah. Having the mind of Christ is a mind of possibility. I can do all things through Christ who strengthened me. That was the mind of Joshua and Caleb. Joshua and Caleb silenced other people. And he said, why can't we go in right away? We are well able to conquer the land. That is the mind of Christ. Hallelujah. Wengine wetu ile mawazo tuko nayo ni ile ya kung'ang'ana. Eh, unang'ang'ana utokee hapana. You have a mighty God. And the Bible say this guy, kile basi sasa kinanisumbua sana. Walifika mahali wakasema, we were like grasshoppers in their midst. Nani aliwaita grasshopper? They said to one another that we seem like grasshopper in our own, not in their own eyes. Mpaka maadui zao walikuwa wamewaogopa. Walisikia vile ambavyo Mungu amepiga Farao kwa mapigo 10. Wakasikia vile Mungu ametengeneza njia bahari ya Shamu. Wakasikia vile Jericho imeangushwa. Ah! Wakaogopa. Sasa walipokuwa kikaribia Canaan, walikuwa wanajua kuna jeshi kubwa linakuja. Tayari maadui walikuwa wameogopa. Lakini shida, mimi nimeandika hapo. Hebu soma hiyo verse. Hiyo verse 35. The Bible says, we seem like grasshoppers in our own eyes, not in the eyes of the enemy. Madui wao waliwaona wakatoroka. Lakini wao walijiona ya kwamba wao ni duni, wao ni wadhaifu. They were like grasshoppers in their own eyes. How do you see yourself? Wewe unajiona aje asubuhi ya leo? Hallelujah. As far as your eyes can see, God is going to give you to be an inheritance for you in Jesus' mighty name. Bwana asante. And we look the same to them. Vile unajiona ndivyo unakaa kwa adui yako. Walijiona magrasopa nao maadui wakapata nguvu ya kuwapiga. Hey, praise the Lord. Do not give the enemy a legal ground ya kupiga maisha yako. Usimuonyeshe vile ambavyo wewe ni duni, vile ambavyo umetoka kwa familia maskini. What you can do, it is to fix your eyes unto Jesus, who is the author and the finisher of your faith. Praise be to the name of the living God. Hallelujah. That is why we see only Joshua and Caleb, they were able to enter to the promised land. The Bible says, because Joshua and Caleb, they had another spirit. Do you have another spirit? The other people, the other ten, they had the spirit of fear. But Joshua and Caleb, they had the spirit of faith. May God fill us with his spirit in Jesus' name. Having the spirit of faith, it is in your divine ability to see yourself the way God is seeing you. God is calling you righteous. See yourself righteous. Hallelujah. Amen. The Lord is calling you blessed. See yourself blessed. There are many people when they are looking into their eyes with their own eyes. Wengine huwa tunajiangalia na macho ya kwetu. Eh? Mahali ulitoka, masomo yenye ulisoma, shida yenye unapitia, unajiangalia nayo. Unakumbuka kale kajamaa kaliko aitwa Mephibosheth. Mephibosheth aliitwa kwa nyumba ya mfalme. Akasema humemai. Mfalme aniite kwa ikulu. Humemai, I am just but a dead dog. Imagine, mtu amekula shida, anajiita umbwa hata umbwa imekufa. Ni heri umbwa kwa hai. Juu akikula chakula anaweza rudisha uhai. Lakini wanajiita, mimi ni umbwa hata umbwa imekufa. Ni watu wangapi ambao wamejidharau? Wanaona vile maisha imewatreat. Hata wao wenyewe hawajidhamini. They don't value their own life. Nimepitia shida. Nimepitia breakup. Nimepitia mambo mazito kwa maisha yangu. Sasa unafika mahali sasa, unaanza kujihurumia. Mtu anaingia kwa na roho inaitwa self pity. Sasa niega umelela ko.
Nani atanisaidia? Hauhitaji mtu wa kukusaidia, unahitaji Mungu katika jina la Yesu. Kama Caleb alisema, let us go in. Well, and remember very well, Joshua alifika mahali, akiwa at the age of 85. Akasema, I can still see the mountain. I have the strength that when I was 45 years, there is the promise that the Lord gave to me. And now I am 85 years. I am still well able to conquer this mountain. God, give me my mountain. That is the mindset. Ya kwamba, hakuna wakati utavujika moyo. You are going to continue being resilient. Yesterday, scripture in the book of Luke chapter 18 verse 1, that men ought to pray. Men ought to continue being persistent and not giving up. Today people are giving up in marriage. They are giving up in business. Watu siku hizi mtu anajaribu kitu kidogo hivi anaondokea. That is why the Bible says that the Lord took the children of Israel in a wrong journey to test their heart. Alijaribu mioyo yao. Wakati mwingine Mungu akijua kwamba in 1 year to come kuna ile breakthrough atanipea, he is going to test the heart. Ataangalia moyo wangu. Bwana asifiwe. Wakati mwingine kuna kuwa na delay kwa maisha yako, because ukiwekelewa kwa ratili ya kiroho, Mungu anasema huyu mtu nikimfanyia 1 2 3 4 nimempoteza. Wazee wa zamani walisema in the book of Hebrews 11, walisema they refused to be released for a better resurrection. Walisema dio, Mungu nishikie baraka yangu, nishikie mambo yangu ili nifanane na wewe for a better resurrection. They desired for a better resurrection. How I pray for each one of us this morning. Do not give a reason why you are not prospering, why you are not succeeding. And we are speaking of a mighty God. Oh, Bwana asifiwe sana. Ninawaombea asubuhi ya leo, may you have the might of Christ in Jesus' name. Let us go to our verse as we come to the end, because of our time. Tunaona rancha watu endelee na maombi. The Bible says, no eye has seen, no ear has heard, no mind has conceived what God has prepared for those who love him. Who love them? The Christian. Kuna mambo ambayo Mungu ameyakusudia kutufanyia, lakini lazima tuyaone, lazima kwanza tuyasikie, lazima kwanza tuyakamate kwa mawazo, in our mindset. Ukiamuka asubuhi unaambia Mungu, Mungu nisaidie, saidia mawazo yangu, saidia hii masikio yangu, saidia macho yangu kuyaona. Ah, Daudi alikuwa anaamka asubuhi anasema, hey, this is good, this is the day that the Lord has made, that I may rejoice and be glad in it. Huyo ni mtu ambaye akona mawazo ya kiungu, lakini si kuamka asema ni unieka umele lako ena family ka umele lako nioko na kole ka umele. Shetani anapendaga watu wakujihurumia. Sasa na mimi nani atanisaidia? Nakumbuka kale kazee kalikadha the 8 good years in the pool of Bethsaida. You remember John chapter 5, wakati Yesu alikuja, hata hakatabuya kwamba huu ni Yesu. Kana mwambia, unajua ya kijana, nimekaa hapa miaka kalikuwa kanambia Yesu, ya kijana, unajua nimekaa hapa miaka 38, kwani umekaa wapi? Kwani wewe sio wa hii kijiji? Watu wote wananijua. Kila mtu wananijua. Watu wanakujaga hapa wanapokea uponyaji, wanaenda. Mimi sina mtu wa kuniweka kwa maji. Yesu akamwambia, uhitaji mtu, chukua haya kifaregi ya kuitware. Ah, Yesu hakumtumia mtu, wewe ndio utamenwa mtu. Alimwambia amuka na utembee hata nyumbani. Haleluya. Hata mimi asubuhi naweza kuambia hivyo, amuka uende kwa biashara. Eta, go and challenge your challenges. Go and overcome those challenges. Go and fight those giants. The battle does not belong to you. The battle belongs to the Lord. Greater is the one who is in you than the one who is in the world. Do not fear. Usiogope systems za dunia. Usiogope wale walianza biashara mapema. Hallelujah. Wacha nikwambie, if you continue being resilient, standing firm, fixing your eyes unto Jesus, who is the author and the finisher of your faith, even though your beginning is small, but your end shall be greater. Continue being resilient. Paul alisema, there is one thing that I'm doing. I am striving forward. I am pressing on. I am moving on. My business must continue. I am going to be resilient. I am going to be persistent. I am not giving up. That's the right. I am not giving up. Simama uombe mwambie Bwana, give me the grace to continue. I am not giving up. Sitaona kushindwa. Sitaona kuachiliwa. If God be for us, who can be against me? Kama Mungu wako upande wangu, nani anaweza kuwa kinyume na mimi? Katika
katika jina la Yesu, simwambie Bwana hakuna mtu anaweza kuwa kinyume na mimi, kuwa na biashara yangu, hakuna mtu anaweza kuwa kinyume na makusudi ya Bwana. Ninakuambia asubuhi ya leo, unapoenda kufungua biashara, wacha neema ya Bwana ishuke juu ya maisha yako, hautaona kushindwa. Shata baganda, wewe kuwa kama Joshua, wewe kuwa kama Caleb, sema I am going right away, I am going to my business, I am going to make profit, rakasha tabaganda, because the one that is reigning in my heart is greater than the one who is reigning in the world. I am going to make a difference in my family. I am going to continue fixing my eyes unto the Lord, the author and the finisher of my faith, in the mighty name of Jesus. Wewe inuka, mahali watu walikuweka, unaweza ondoka hapo katika jina la Yesu. Wenye ukoma waliabiana, hatutakaa kwa marango. Watu walitudharau, wakatuweka kwa mlango, tugojee kufa. Hatutakufia hapa, tutaenda katika kambi ya maandui. Vile wanaweza fanya ni kutuua. From today, may you make a step towards your destiny, towards your greatness, in the mighty name of Jesus. Mungu anakuitia ushindi mkubwa, anakuitia biashara kubwa, anakuitia kazi kubwa. Even though you are beginning as smaller, but your end shall be greater. Hata kama siku ya leo ni kuajiriwa, umeajiriwa, kuna wakati utaajiri watu, kwa sababu utajikubali, utakubali Mungu mkubwa na yale mambo yako na uwezo wa kukufanyia katika jina la Yesu. Ninawaombea neema, nawaombea neema asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Pokea upako wa kiungu, pokea baraka za kiungu juu ya maisha yako. Usione kuachiliwa, rakashata baganda, sahau yale mambo yaliyopita. Bwana anafanya mambo mapya. God is doing a new thing. Mungu anafanya jambo jipya. Sahau na ya kale. God is doing a new thing. I command a new thing. I command a new chapter in your life, in the mighty name of Jesus. Wacha kuwe na mambo mapya ambao Bwana atakufanyia siku ya leo katika jina la Yesu. Usione kuachiliwa, usione kuachwa. Ona Bwana akiwa mwaminifu. Rakasha tabagana, Daudi aliona uaminifu wa Mungu. Akamwambia Goliathi, unanikujia na mikuki, lakini nakukujia kwa jina la Mwenyezi Mungu. Rakasha tabagana, Bwana ako upande wako. Akiwa upande wako, nani anaweza kuwa kinyume na wewe? Wewe hautashindwa. Mungu ambaye ameanza kazi njema ndani yako, anakuja kuikamilisha. Na kuombea neema, na kuombea ushindi, na kuombea baraka. Unapoenda kufungua biashara yako, pata neema ya kiungu, pata ushindi unaohitaji siku ya leo katika jina la Yesu. Have your way, our God and our Father, in the mighty name of Jesus. Inua tu mikono yako juu mbele za Bwana, sign of surrender. Tunapoomba tumalizie katika jina la Yesu. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu, tunakushukuru Bwana, because it has been your desire that you are going to perfect that what concerned us, our Father. And you are going to establish us in all our ways, O God. Your word says, until we change our mind, we cannot receive the things of the kingdom, because they are spiritually discerned, O God. And we, how we pray, King of our glory, this morning, transform us, O God. Renew our mind, my Father. Give us the mind of Christ, O God. The mind that is receptive to your word, to your promises, O God, and to faith, in the mighty name of Jesus. We are going to respond to your word. We are going to respond in faith, in your grace, in your anointing, my Father, in the mighty name of Jesus Christ. I commission your people, even as they go to their places of work, in their career, in their profession, O God, in their businesses, my Father. You are going to empower them in their mind, O God Almighty. They are going to see that breakthrough, that increase in their life. They are going to feel in their mind the sound of abundance reigning in the realm of the spirit, and it's going to come in the physical, in the mighty name of Jesus. I commission your people to prosper. I commission Jehovah God to access your blessing this day. This is the day the Lord you have made, that we may rejoice and be glad in it. I align your people according to your will, according to your promises,
according to your word. They are not going to miss their time of hesitation. They are not going to miss their time of expectation. The expectation of the righteous shall not be cut short in their life, in the mighty name of Jesus. I align their calling, their ministry, their gifting, their businesses, oh God. Also in their career, I align them, my Father, according to your will. Release your grace, release your favor, release a fresh anointing upon them, my Father, that they are going to continue to manifest your glory, all for the glory and honor of your holy name. And through the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, we do pray and give thanks. Hallelujah. May the Lord renew our mind in Jesus' name. Now may the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely, goodness and mercy follow us all the days of our life, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Tuonane wakati wa lunch. Kama uko na sadaka, unaweza weka pesa yako kwa account ya church, kwa kama uko na M-Pesa, kama uko na offering, tajitolea pale, na Mungu wa uzima awabariki na watende mema. Shalom. Tuonane lunch.